Oh, hello class. How are you doing? I hope that you are doing well. And this is DS112. You are warmly welcome. Karibu katika online lecture. Na hii ni DS112. Tutafundisha kwa lugha zote mbili, ambayo ni Kiingereza na Kiswahili. This is the first module in the course DS112, which is the core course to all first year students. The first module is theories of social development. We shall perpetuate, we shall explain more in deeply what development does mean. Before we continue, before we explain in detail what development does mean, we should firstly explain what the theory do. The theory provides concept, proportions, assumptions, belief which learned people use to understand and interpret the world around them. Ndio, kabla hatujaeleza kwa undani zaidi nini maana ya maendeleo, lakini ni vyema tukajikita sasa kueleza machache ambao kama utangulizi wa mada yetu ya kwanza inasema nadharia za maendeleo. Lakini nadharia zinafanya kitu gani? Nadharia kuelezea konsepti ambazo ni maelekezo, kuelezea maoni, kuelezea imani ambazo watu wanajifunza na kuzitumia kuelewa pamoja na kutafasiri mambo katika dunia inayowazunguka. Lakini kwa undani zaidi, nadharia inakuwa na historia, inakuwa na maelezo ya kinifu, inakuwa na muundo wa maelezo ambao kwa undani wake inakuwa naelezea matatizo, masuala mbalimbali. Na hivyo nadharia zinasema kuwa hakuna ukweli unaofanana ulimwengu mzima. Ndio maana kuna uongo na kuna ukweli. Baada ya kipande hicho kuelezea kama jinsi ambavyo inaonekana kwenye skrini ya kioo chako, sasa ni vyema zaidi tukajikita kwenye mzizi wa mada yetu ambayo ni theory of development. So before you define the development, first you should understand that there are three perspectives which are considered when we attempt to define development. Kwa hiyo wakati ukiwa unaelezea vizuri definition au maana halisi ya maendeleo, maendeleo yanaelezwa katika nyanja kuu 3, ikiwemo nyanja ya uchumi, nyanja ya siasa na nyanja ya kijamii. Katika economic perspective, kwa jina jingine tusema economicities, look at indicators of development such as economic growth of particular nations, like increasing of gross national product. Kwa hiyo ukiwa unaangalia tafasiri sahihi ya maendeleo katika mlengo wa kiuchumi, lazima uangalie indicator au ishara za maendeleo katika swala zima la ukuaji wa uchumi katika taifa lolote. Kwa ongezeko la uchumi ukizingatia na idadi ya watu ambao tunaita GDP, ni ishara tosha ya maendeleo ya nchi husika. Kwa popote pale ukiulizwa kuelezea nini maana maendeleo, ukiwa unagusia mlengo wa uchumi, watapaswa eleza indicator za maendeleo katika economic growth, kuongezeka kwa uwekezaji katika shughuli mbalimbali za kiviwanda, madini, miundo mbinu, mabenki na kadhalika. Lakini pia ukuaji wa teknolojia, na ni tafasiri nzuri kabisa ya maendeleo katika mlengo wa uchumi. Lakini katika mlengo wa siasa, maendeleo yanapimwa katika demokrasia, uhuru wa kupiga kura, uhuru wa kumove au kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kusali, kuchagua viongozi na mawazo. Lakini pia uwepo wa haki za binadamu, haki ya kufanya kazi, haki ya kuoa au kuolewa, haki ya kupata elimu, lakini haki ya kupata maisha bora, chakula,
malazi, maji na dawa pia na yenyewe pia ipo katika mlengo mkubwa wa kisiasa. Lakini pia kuwa na hali ndogo ya rushwa. Nchi inavyokuwa na kiasi kikubwa cha rushwa inatafasiriwa kuwa na maendeleo duni. Lakini nchi ambayo ina vitendo vichache vya rushwa inatafasiriwa kuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu ufujaji wa mali za serikali unakuwa ni mdogo. Lakini katika mlengo wa kijamii tunaangalia uwepo wa social services, ambazo ni uwepo wa shughuli hizi za kijamii, huduma za kijamii kama umeme, nyumba nzuri, chakula, elimu na kadhalika. Lakini pia kuongezeka kwa umri wa watu kuishi, ambao ni life expectancy, na yenyewe pia ni mlengo wa maendeleo katika nyanja za kijamii. Lakini upungufu wa magonjwa, upungufu wa vifo na vitu vingine mbalimbali, vyote hivyo vinapimwa katika mlengo huo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, ukikutana na swali na kutaka uelezee nini maana ya development, utalenga katika utaona mwenyewe ni wapi itakufaa. Lakini pia unaweza kujibu kwa kugusa perspective zote tatu, ambazo ni economic, political na social. Asanteni kwa kunisikiliza katika hii introduction. Kipindi kijacho tutaangazia development concepts ikifuatiwa na theories of social development. Asanteni.